Biggy Jata gamba mukola video namba mbu yetunda Dubai. I'm going to go to the house. Mbu ya tuwala kefu siye, munaga mami ndi sako, mami nagana na ye asia ya wa mami levo. Tuwale rinawe, ebigamu mubi kola vice versa. Hey. Iwechito sikuwe chiri. Ani ya kula kefu si wa masia. Aneda, jawaka janjano urusidiki. Ani ya kuli dada funi kefu siye wa mtu walia. Katina yongelo kutegeza ali wasi, ntisiye ya soka kunigamu dafini. Ochitakira, Big J ya musoko kukwata Oscar, you're a nigger. Oscar, I'm your boy, sister. Where's sister? I never.